brother, hebu tuambie, bwana amekuwa kimya kwa muda mrefu sana. Eh bwana, sijakuwa kimya. Yeah. Nimekuwa kimya kwa upande wa kurelease nyimbo. Oh. Lakini kimiziki bado tunafanya live. Okay. Kwa sababu yeah. Kwenye majukwaa huko ndo tunakutana na mashabiki oh. wetu. Yeah man. Mtazamaji, bro anasema yuko kimya kwa sababu tu kwenye kurekodi, lakini mambo ya show kama kawaida anapiga sometimes. Yeah, man. Anapanda yeah, pipa anakwenda kule kwa Babylon, everything is everything, things them were common. No man, no. Nakumbuka last time nimeona show yako ulikuwa umefanya Latvia. Vipi, una plan gani kama zile? Koja kwanza. Yeah. We rasta. Yeah. Ni send kwa Babylon. Ah, nothing good to man. Unajua sometimes eh nimekuwa kama kacha. Mimi namzingua rasta. Ah, anafanya show za kweli, sio zile show zetu za kijanja janja za happy birthday to you. Yes, yes, I. How's your man? Yes, I. Sasa yes, mimi nataka nikuulize tu swali moja. Kuuliza baba. Unapenda kusoma vitabu? Napenda kusoma vitabu lakini mara moja moja. Why mara moja? Moja man. Mazoea brother, mazoea. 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 Ujenga tabia rasta. Ah, really? Yeah, man. Okay, unahisi labda kwa nini inakuwa ni mara moja moja kwa watu kama wewe au watu wengine kama wale? Unajua kwenye familia zetu. Yeah. Wakati tunakuwa. Yeah. Hatukuzoeshwa na wazazi wetu katika mazingira ya kusoma vitabu. Wanasema mtoto mleavyo ndio vakuavyo. Hatukuzoeshwa kusoma vitabu. Mtoto mleavyo ndivyo vakuavyo. Sisemi mimi, anasema rasta. Yeah, man. Hebu nitajie vitabu vitano ambavyo ulivyosoma. Vitano sidhani kama nimesoma vitabu vya Eric Shigongo. Majina naweza nikasahau lakini nimesoma. Alafu nimesoma Rich Dad Poor Dad. Nimesoma vitabu, siwezi kukumbuka ghafla kwa sababu ni swali nimeuliza. Anasema amesoma vitabu vya waandishi tofauti. Afu lela ulela umewahi kusoma? Ulela ulela. Yes. Sina uhakika brother. Fekere ya kure. Huyu jamaa ana we have to raise our children eh? Lakini pia tusitumie kama weakness. Oh. Unapokuwa mkubwa manake unatakiwa ujitafute. Okay. Kwa sababu pia utakuwa na familia. Ah. Kwa hiyo unatakiwa ujiendeleze wewe na kujua ni kitu gani muhimu katika maisha yako. Mimi naweza nikuwa sisomi vitabu. Okay. Lakini nitajitahidi mimi kwa familia yangu, kwa watoto wangu. Okay. Niwafundishe na niwe najaribu kuwatafutia majarida mbalimbali ya kuanza kuwazoesha kujua vitabu ni muhimu. Okay. Na vinakuza knowledge. Okay. Na elimu pia tunaipata kutoka kwenye vitabu. Oh. Ila mimi mvivu kidogo na sijasoma vitabu. Oh, brother anasema isiwe ndio sababu, kwa sababu hatujazoeshwa na wazazi. Ah, brother anasema amekuwa kimya tu kwenye kurekodi music, lakini kwenye upande wa show kama kawaida. Na kweli namuona sometimes anapanda madude, mapipa anakwenda mpaka kule ugaibuni.
Aman. Yeah, labda umejipanga vipi na hiyo mpya wa show za hivi karibuni, I mean album. Eh bwana, kwa sasa nilikuwa na record na producer na Danish. Okay. Anaitwa Alec Button. Okay. Na kwa sasa kapata mtoto. Yeah. Unajua wenzetu wa wana vipindi vyao vya kufanya. Amekuwa dingi. Yes sir. Yes sir. Amekuwa muda mrefu na kapata wa pili. Oh. Kwa tulishaanza album ya tatu. Okay. Na kwa sasa hivi pia tumesimama kwa sababu ya malezi kidogo. Okay. Na ndio pia tumesimama kurelease nyimbo kwa sababu pia tunataka kusubiri akimaliza hiki kipindi cha mpito cha kulea, then tunarudi studio. Okay. Yeah. Unazungumziaje mziki wa reggae Tanzania? Maana mimi ni shabiki mkubwa wa mziki wa reggae, lakini pia ni shabiki wako, maana na miss vitu kama vile naumia moyo, you know that things are. Yeah man. Yes sir. Mziki wa reggae upo. Yeah. Na pia watu wanafanya. Yes sir. Nafurahi kuona wasanii wanaongezeka. Woo! Lakini kifupi ni kwamba yeah, mziki wa reggae umekuwa ukikosa oh, support. Yaani oh, manake kwenye media ni unaweza kusikiliza mara moja kwa wiki. Lakini oh, okay, at the same time kuna baadhi ya redio wanapiga yani unaweza kusikia yeah, kuna vipindi vya reggae lakini havipewi yeah, nafasi katika nyimbo za reggae zikotakiwa kuwa kwenye rotation asubuhi mchana jioni, sio mara moja kwa wiki oh, au mara moja kwa mwezi, yani ndo ninachokiongelea. Lakini kwa ukuaji wa reggae wasanii wapo na wanajitahidi kufanya kazi nzuri man. Okay. Yes sir. Basi nyie wadau wa usika wa media, jamani, sisi wapenzi wa reggae tuna miss vitu kama hivyo, lakini mnapoteza vipaji na mnapoteza nguvu kazi ya wanamuziki wa reggae kwa style kama hiyo, kwa kuwapa wiki siku moja ndani ya wiki, au sio? Yes, okay, mimi naomba nikuulize swali la kizushi.